أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله إن وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون Mifabana, okay, istilahnya. Jangan kita punya kebiasaan kembali di hati Allah, kata Isha, ayat yang jangan mufahamah rumah. Ini kita pakai najis semua ni. Mufahamah, kebiasaan kena asal masalah dari ya kawas. Mufahamah, tapi kita tidak boleh kata. Ya ayuhai ladzina amanu ini ampunkan perbuatan ini Allah wa ta'ala iman kami al iman al kamil kami di iman ini kita Allah mengucapkan ini subhanahu wa ta'ala ini ini nak mengucapkan ini subhanahu wa ta'ala waktu aku ilaihi namun dahi waktu aku namun dahi ilaihi wa ilaihi al-wasilah tumbangan isu jepongan cahit kepada kamu jepongan mafama tumbangan isu jepongan cahit kepada kita mizimu subhanahu wa ta'ala bermanaknya anak maya tak maya tak ada hukum bila Allah bila jepongan cahit kepada cahit kepada mizimu subhanahu wa ta'ala wajah itu fisabil yang dihari fama dan dia yang menjimu subhanahu wa ta'ala da'adaku tuhdamu waktamu ilahi masjidah apa ini penyanyi ini kedil kajana mafahamu nafkiri dan naya tawassu tukedeza wasilah tawassu mafahamu tawassu mkweka kiju jauh kujishari menjimu subhanahu wa ta'ala tajiyaku wasilahku kuna kakak wasilah itu dikumpulkan cewek dan itu fulan bermanaknya untuk wasilah wang bermanaknya dia kati wang pokok dikulikir wang bilang pokok dikulikir wang bilang pokok dikulikir walaupun akhir wang berani wasilah nah apa dengan dua kebutuhan wasilah aku maku bisa mengizim subhanahu wa ta'ala kefahami syajana mafama wang bahan aku bisa mengizim untuk kaedah dan paman wa anna ta'ala tersebut sama enya kuasa dikukuhusi kau kisimu kwa zile amal zaki toa zaki mafama kata wasabi kwa zile amal zaki kuluzifanya kakia na mfano ya wale watu mge kwenye alfakiana kwa famana mafama lewe mtukua wasila mafama kisimu kwa watuwa katika ile hali wasila wawo dikutawasabi kwa kisimu kwa zile amal zao jema masalah ayat masalah kalau saya boleh tu di masalah mukamba utafaku nali mukamba aku nak dengan roti kalau saya masalah yang tawasul dia nak pilih yang tawasul dia dia asma ilahi khususnya yang tawasul dia pemandian mencibu subhanahu wa ta'ala dan terus pemandian yang ini ya doh kata tawasul pemandian yang mencibu mukamba wah mungkin fani kata-kata di asma ilahi wakilnya aku kufi Allah ya Rahman wa kakasa iktilaf yang kata di ketika masalah ia tawassul di syams tawassul di mamutu mafaham apa di kaya iktilaf mafaham bagi yang kasihan syirki mafaham yang lain efai ku tawassul di mamutu yoyote dan menulisi amali izi au wa madina yang menyusimu subhanahu wa ta'ala mafaham ini saya mengatakan, tinggal ini yang disema wakana itu disyiriki mafahamu kumbawe menyesyirikisha menyesimu subhanahu wa ta'ala awa kajibu wakasema la kumshirikisha menyesimu subhanahu wa ta'ala maana kumshirikisha menyesimu ni kufanya mungu kuwapiri au kufanya mtu ni aweka mambo kama fanyao menyesimu subhanahu wa ta'ala huyu mutawasilu asyik asyik mutawasilu waya
ada Adonai Siyei. Aku kawasan pasti bayi Ratiyani aki kama mau bile aki. Kami bukan salam kwa hile kitu atau kima Adonacho anado kibe bayi adopewa na mnichembo Adonacho kuna kawasan na hile ya mokolo kwa ma Adonare siu yei siu daki yei mfama wadahe utawasan kwa mtubi utawasan kwa uluku kufuwake mtubi na ukubwa wake mtubi na ile maana yonayo mtubi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tunalia pale pale kwamba tunatawasan kwa amali zake. Nafikiri tumefahamiana tukaeleza hadithi mfama nyingi tu ambao kwamba zimesiri wengine wanaziponda vilevile wakufisha, lakini sio kawaida sababu kuna hadithi mutafakuna hadithu mutafakuna alaiha, kuna hadithi mutafakuna alaiha bisiha, kuna mutafakuna hadithi mutafakuna alaiha bidhofi, kuna hadithi mukhtalafu fiha baina siha wa dhofi, sahihun inda qawli dhaifun inda qawli. Wafahamiana nasema kwa hadithi hii imesiki kwa huyu hadithi huu kwake yeye hazikusiki, sio maana kwamba ni ndio maana wake wachaka, kila mmoja ana dalili yake kwa kulingana na msimamo wake na kwa kulingana na hadithi zake zile ambazo kwake yeye aliziona. Ntawapa mfano wa Abu Qurudi fi Salati Subhi, mfano hadithi hii ni sahihu inda Imam Shafii, ni dhaifu inda Imam Abi Hanifa wa Ahmad. Mfumele mzuri mwore hadithi hiyo mwoya kuna hadithi ambayo ni sahihu inda qawmi dhaifu inda qawmi, ni sahihu kwa watu ni dhaifu kwa wengine. Sadaka ya juu ya Qurudi Shafii akasema hii hadithi ni sahihu pokee kwa Mtume mafama alisema nani mafama pokee ni nani hadithi kama hii ni sahihu akamusia akamwambia alisema ndani ya zani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakuruku fi salati subhi hatta faraka dunya mfama akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta dua kunuti mfama katika salati fajiri mfama wakataka kufa kwake. Sasa hapo tutalifiana wale waliokubali kunuti bila Shafi na Malik. Shafi anasema kunuti ni baada ya itidali, Maliki anasema kunuti ni kabla ya rukuu. Kiapo tafia kwa Imam Maliki yeye baada ya kabla ya rukuu, kwa maana kwa kama rukuu maliza mwenye kwa mkono kisha rukuu kwenda hilo kwenda sana. Imam Shafi anasema nini baada ya itidali? Tumefahamiana vizuri. Sasa kuna hadithi hawa zingine mzipondaponda, lakini ni hadithi zilizosahihi kwa wengine, kama hadithi ya ule ama tulimleza jana alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ni mtongo akataka nini mfama amwombee mzimu Mtume aone, akamwambia yeye mwenye Mtume akumwombee mpaka nene akafanya hivi katawaze, kisha akaleta ile dua ya kutawasali kwa Mtume Muhammad ni atawasal ilayka mfahamu ya Muhammad atawajjahu ilayka mfahamu na ilekea kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, atawajjahuka ila Allah ili kaeleza. Na hadithi kama hii baada ya kufa Mtume Muhammad ilitumiwa wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, fama alfahtona haja zake kila akinga kwa Sayyidina Uthman Sayyidina Uthman hata kumbadilika amtizama mpaka kapata na bwana mmoja tu Uthman bin Hudayfa au Uthman bin Hanif akamwambia akamwonesha kwamba mimi bwana na mambo yangu kwa Sayyidina Uthman atakuwa yeye ndo amiri muuminina tumeshakufa mfahamu, ila nikienda amtizame kenda kenda niangalie na haja yangu mfahamu, akaambia sikufundishi eh dua ili ambapo kwamba nitawasalimu rebali kipofu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akabadilisha akamfundisha kwa hiyo na ndio swala akafundisha kama na ni dua kwa sababu sadaka yake kama ni ada dua akaifanya ile bwana kuifanya bwana siku ile ya kenda kwa sababu tena kuna mmoja ni kuichecho kwa ana akamwambia bene
ani ye kota hati kawas yang kau pambia ye ilmu mafama bagi ye ikan nabi nadam lagi ni anak hawa tu bagi ni ba isi guna raja kuah kati mafama buah ni minia naka apa wes naka apa kukuf mafama yang dia wat nafki punya famia nak kau fuki aku ni mesah nak kaki kaki tu cia kawas suri mafama ni pambia nak kuah mafama wes itu saya mampu dah moja. Ayobe mwenye aku na kombeana muda moja ayobe mwenye sio hiyo sio hiyo ah kuna moja ayobe mwenye chao mungu sema ni udoroni asali bana sasa kwa ika sana kwa ibadi andi lakini karibu kujibu dawa tadari kita kama ni mwana kwa mtu kwa kombeani ufahamu kwa nini mwambia mtu wa kombe mungu tumefahamu na sasa kwa nini tunatokomeza tunaria kujua kwa kombe mungu mafahamu kwa nini mwambia kama hii hizi ni shiriki mfama haifadhi ya mbe mwenyewe mbeko na mazi kwete kwa wakuna mwenye mbeko mwenyewe peke yake mfama lakini ziko ahadithi ambazo kwamba wadae tu ombeani kwanza ni ile Sayyidina Umar bin Khattab alipotoka alipotaka kwenda umra akataka kumruhusu mtumi na kenda kumwaga mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar baada ya kumwaga mtume alipomwambia hivi akamwambia ya Uhayy akatan sana hiki kidugu changu ki Uhayy mwana ye Uhayy atakwambia kiahi kikulia Uhayy hiki kidugu baada ya tasadiri tahsini ya kwamba ye kidugu kidugu changu kidugu changu si sawa na kwa kwa tubi Muhammad alizi Swahili tubi Muhammad pamoja sana Umar si sawa kwa kwa na mtume bora zaidi kulku sema mama na katoa radhi ya Allah sio kwa daraja mfahamu eh apa lakini tu na mambo hili usizaa na mimi kwa dua kwa kwenda kwa kwa baba ni kwa bibi la pili usizaa ndio pili la pili sina na tu sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia sina mama na sina ni mtafuta uwezo mkali katatania sio katatania katatabia hii kwa sultani au walikuwa mtu mkufu lakini mtu ambaye kwamba yeye alikuwa hajulikani mfano watu wakichezea kwa nini hata watoto kikana watu wakichezea chezea tumezomea na mtu wewe zina mtu ni kofu kwa kambi ya mtoto kitafute Mungu nitaka kuongoka mimi nataka kuongoka tu wewe kuja kwa mtafuteni bwana atakuja amsha sema mtu Muhammad na kwa sultani bado hadha alimtaifa ila mutaiba wa shahada inda Allah hakuna jua ghaibu na shahada ila mzimu subhanahu wa ta'ala lakini tumekajua ghaibu mfahamu hai wa batakuja mtu mfahamu hai na bado hajazaliwa batakuja wa umma kanai nai Yusuf kare hakuna aliwa ghaibu inda mzimu subhanahu wa ta'ala hakuna aliwa ghaibu illa mzimu subhanahu wa ta'ala alimu ghaibu wa shahada lakini Mungu anampa mtu ghaibu. Mungu anampa mtu ghaibu akaibiwa. Soma katika Musa wa sura tu. Ijini, mfano alimu ghaibi wa shahada. Fala yudhuru ala ghaibihi. Ahada. Idha man itaba min rasuli. Mfano, idha man itaba min rasuli. Hakuna kwa ghaibu wa shahada ila Allah. Mungu wa ghaibu. Lakini kila yukamua. Mfama katika mkata mtu mumpa mabadu. Moja kwa moja hapezi kuduwa mtumi. Mfama wada ya lakini kupewa hali na mjibu subhanahu wa ta'ala. Wala mihitu na kishiki min ilmihi illa limasha. Wala mihitu.